Nimekusalimia katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninaenda mbinguni siku ya leo, maana huyu mfalme amenipea kibali. Yes, in Jesus mighty name. Na tumshukuru Baba wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele yako asubuhi ya leo. Ninayo furaha Mwenyezi Mungu kusimama mbele yako siku ya leo. Ni ongee kukuhusu Kristo mwana wa Mungu ambaye ulikufa msalabani kwa sababu yangu. I surrender all to you and I repent my sin. Ninamfunika huyu ambaye ananisikiliza kwa damu yako Yesu. Ninamfunika kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Nibariki. Nena kupitia ulimi wangu. I surrender all to you, my Father. Whatever I say, let it be according to your will, my God. I salute you and I give you all the glory. Nafunika huyo ambaye ananisikia na damu yako Yesu. Wema na fadhili na mapenzi yako yawe. Jina lako Kristo litukuzwe. Nena na huyu, ubariki huyu na huyu na huyu. Baba, attend us. Be in our midst. Bless us, O my Redeemer. Tupe nguvu. Baba, najifunika na damu yako nikinena, na katika jina la Yesu, shetani hauna ruhusa ama mamlaka ama uwezo kupenetrate mahali ambapo nimesimama, between me and camera and behind. Surrounding, hauna uwezo shetani. Na kukaribisha Yesu katika hii kikao. Nena mapenzi yako kwa hao Bwana nawasikiza. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. My brother, my sister, ninayo mawili matatu ambayo Kristo ameniwezesha kuyafikia siku ya leo, ambayo ningependa kushare na wewe. Kitabu, ningependa twende katika kitabu cha Ufunuo. This is Revelation 1 and verse kuanzia 9 mpaka hapo 11. Yasema, I'm John, your brother, and as a follower of Jesus. I'm your partner in paternity, enduring the suffering that comes to those who belong to the kingdom. I was put on the island of Patmos because I had proclaimed God's word and the truth that Jesus revealed. On the Lord's day, the Spirit took control of me, and I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me. It said, write down what you see. And said, now to read part 11. It said, write down what you see, and said, the book to the churches, and send the book to the churches in these 7 cities. Hizo 7 cities utasoma. Lakini my issue na my point iko hapa. I'm John, your brother, and as a follower of Jesus, I'm your partner in paternity, enduring the suffering that comes to those who belong to the kingdom. I was put on the island of Patmos. I was put on the island of Patmos. Now, hapa ndipo niko. Na Kristo akaninenea siku ya leo
maine ama mambo mawili ambayo matatu maine some ambayo nitashare na wewe. And nikistart na hii note, John mwenye kuandika Revelation alikuwa amewekwa katika hiyo island of Patmos. Na ikiwa ni island of Patmos, nafikiri ilikuwa ni kasehemu kadogo, ama tuite kama nini, a cave, maybe something like that. Nataka kukuletea kitu ambayo, maana katika Biblia ya Kikuyu inasemaga githima kia Patmos, githima. No, ukiangalia mtu kama Joseph, wakati brother zake waliona hawafai kumuua ama si mzuri wamuue, walimurusha in a certain well, but that was dry. Na baadaye wakamvuta, wakaona haifai, tumuuze kama slave ama tumuuze. Here sasa Kristo akawa ananiuliza, the island of Patmos yako wewe ni gani? Let me give you this an example. Leo asubuhi nikapigiwa simu na mama ambaye huwa ananifuata katika mitandao. Na huyu mama ni yule ako Amerika. Huwa anasaidia watu wao sana na sana mama. Sasa nataka kukuonyesha the island of Patmos ambayo John alikuwa amewekwa, na kisha akiwa katika ile island, ni sehemu ilikuwa ni kama kifungo, maana walikuwa wamemweka pale ili ni kama punishment. Na akiwa katika ile sehemu ama akiwa katika ile island, diposa siku moja akasikia sauti ya Mwenyezi Mungu ikiongea nyuma yake. In that suffering, Kristo akamtokea na akamnenea maandiko yote ambayo yako Revelation kuanzia 1 mpaka hapo 22 mwisho. Sasa huyu mama alipo nipigia simu asubuhi, akaniambia, my brother, mimi huwa na support watu wa kwetu nyumbani ABCD, na imefika nilikuwa ninatoa tu pesa kidogo kwa pesa yangu, whereby alikuwa anatuma mpaka 40,000 kwa mama yake ama kwa mama. Lakini one of the days akampigia huyu mama yake simu, haikuwa samani. Alipompigia mama simu, wakamaliza kuongea. Na maana kuna wale watu wako na hiyo tendency, ukimaliza kuongea na simu unaikata, una switch off, unaiuza pale red ili ikate. Sasa katika hii kuongea, huyu mama hakuzima simu, na yule mamake ambaye alikuwa anampigia simu nyumbani sio wale wa kuzima simu. Sasa alikuwa ananiambia, akiwa tu anasikiza ile simu, mamake akatoka mahali walikuwa anaongea. Nafikiri aliingia nyumba yao kubwa, nafikiri ilikuwa kitchen, sikumuuliza vizuri. Maana aliniambia alitoka mahali alikuwa wakiongea, akaingia kwa nyumba nyingine, akaulizwa na msichana mwingine ambaye ni sister ya huyu, ni nani huyo mlikuwa mnaongea na yeye? Simu ikiwa haijajikata na mama hajui, ameishika tu na simu. Akasema ni fulani na zile stories zake anapenda kuongea sana. Huyo mama alisikia vibaya. Alisikia vibaya. Ati nengania, na ngoja nitumie hii Kikuyu maana sometimes ina sound vizuri. Alisema ni Jerry na mushereo wake. Nao niseme ni Wanjikũ na mushene uria wake atindaga akiaria ndeto nyingĩ. Ni Maina
na ile ya kuongea kwake. Mushene ni kuongea too much. Ni kama mtu ambaye anaongea maneno ambayo haina mwelekeo. Huyu mama alikuwa ananiambia alisikia vibaya, akasikia kulia. Sasa discussion ya huyu mamake ilikuwa kati ya mama na msichana sister huyu ambaye ako hapa Kenya. Sasa hiyo discussion ambayo walikuwa na aliulizwa, ni nani mlikuwa mnaongea na yeye na simu? Ni so and so, na ile maongeo yake anaongeaga tu. Yaani ni kifresi, ni Kikuyu, ndio ina sound mzuri. Ni ngania na mushene ule wake. Ukikumbuka huyu ambaye anaambiwa ni yule ako na maneno mingi, anaongeaga tu vwa. Ni yule ambaye anatenga 40,000 kila mwisho wa mwezi anatumia huyo mama, na anasupport huyo msichana ambaye alikuwa anauliza hiyo ni nani mnaongea na yeye, na akina brother zake wengine. Akasikia pain na akalia. Hiyo ndio irad of Fatima ya huyo mama ambaye alisikia mamake akiongea hiyo maneno. Hiyo ndio irad of Fatima ya huyo mama. Sasa ili ukae ukiwa umeokoka, lazima ili upate revelation kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima kukuje jambo fulani katika maisha yako ambayo itasababisha usonge mbele, na ukiwa in pain. You don't know my pain, and I have one or two ambayo siwezi nikaongea saa zingine hadharani kwenu, lakini I can be a problem to my wife. My wife can be a problem to me. My irad of Fatima, my irad anaweza kuwa ni mimi kwa mke wangu, ama mke wangu kwangu. Watoto wangu anaweza kuwa irad. Watu ambao tunafanya kazi na wao anaweza kuwa irad of Fatima. You know, utajiri unaweza pewa utajiri na Mwenyezi Mungu uwe irad of Fatima. Umaskini unaweza sababisha wewe uwe ndio irad of Fatima yako. Which is your irad of Fatima? Hiyo ni swali niliulizwa na Mwenyezi Mungu, na akani request, Kristo akani request talk about it, linene katika video, na watu wajipime. Irad yako ya Fatima ambayo itasababisha mahali huko katika ile situation usikie sauti ya Mungu ni ipi? That's one. Irad of Fatima. Hiyo ni issue ambayo Mwenyezi Mungu anataka ujipime. Sasa katika irad of Fatima ndio John alisikia sauti ya Mwenyezi Mungu na akaandika makubwa. Katika maongeo ya mama na sister ya huyu mama, huyu dada ambaye alinipigia simu, ndio irad of Fatima yake, maana alisikia uchungu na akashikilia kwa Kristo. Sometimes unaweza kosa kujiondolea na iwe huwezi. Hiyo ndio irad ya huyo mama. Wewe yako ni ipi ambayo imesababisha usikie Mwenyezi Mungu? Mimi ni naye, na sisemi mengi. Kitu ingine ambayo ni hii, ninataka kuongea na wale ambao wameolewa na wale ambao wameoa. Utajiri wa kuiba, utajiri wa kuiba. Nilikuwa na brother yangu mmoja ambaye nimuite tu kazini, ni kazini yangu, maana babake na mama ni moja. Babake, mama yake na baba yangu ni wametoka tumbo moja, ni brother and sister. Huyu jamaa wakati moja akaajiriwa na kampuni moja ya kuuza sigara hapa Nairobi. Na mjue sigara zinakuanga na pesa. Sasa katika ile hali ya kufanya yake hesabu, kwa sababu alikuwa anafanya hesabu katika ile institution. Sasa katika balancing ya hesabu alikuwa ana mess na namba.
unastukia amefanya hesabu, ameifanya vibaya, imeenda ikiingiana, at the end of the day anaenda nyumbani na kama 5,000. At the end of the day akaenda na 5,000. Sasa wakati alikuwa anafanya kazi kwa hii kampuni, tulikuwa tumemuogopa zote na alikuwa tajiri. Huo ndio wakati ulikuwa tunaenda hapa Nairobi, kulikuwa na tunaenda hall kujiangalilia cinema kama Embassy Cinema, Odeon, akina 20th Century, akina Embassy, akina Casino, akina Cameo. Tulikuwa wakati huo ni wakati wa kwenda cinema. Nairobi ilikuwa ni mtindo, afternoon Saturday tunaenda cinema. Sasa huyu jamaa angelienda na sisi sote anatulipia, kwa tumemtambua. Utajiri ulikuwa wa kuimba. Leo hii tunaongea na wewe, amejaribu yote. Umaskini ukianza kukuja, unakuja mpaka unaenda na baraka zako. Leo hii tunaongea na wewe, huyu jamaa amekataliwa na kila kitu. Umaskini mpaka bibi anaona hapa sikai akatoroka. Na bibi akienda akikaa peke yake anatajirika. Pesa za kuiba, utajiri wa kuiba, hautamaliza naye mkono. You believe me not. Unajua mnapenda kupewa injili tu. You believe me not. Utajiri ambao umejawa na wizi ndani yake, hautamaliza naye mwishowe. Hawa tumejionea ma MP na watu wakubwa mpaka kwenu wanaingia parliament, maana ndio ilikuwa na nguvu hapo beleni. Leo kuna kina governor, kuna senator, kuna women rep, kuna kina all this. Kuna cheo mingi ambazo ziko siku hizi. Nyakati zile za hapo beleni kulikuwa MP ndiye alikuwa mdosi. Tunakuja kwa councilor, tunakuja kwa MCA, MP. Na MP ndiye alikuwa senior. Na tukiangalia wale ambao walikuwa wanakaa maisha ambayo sio straight, hutaki kuelezewa ndio hawa, maana umaskini unawafuata hauishi. Hiyo ni point of interest. Wewe utajiri wako ni upi? Hiyo unaiba siku ya leo, itakuja kuruka kama ndege ambayo tunasemaga ndege ina mabawa. Itaruka na itaondoka ikuondokee. Na the problem is, wakati hii pesa itaanza kuondoka, ndio utakuwa na wakati mzito na mgumu wa kusomesha watoto. Utaanza kufilisika wakati watoto wako wameingia tu secondary. Tunakuwa tunashindwa ni nini? Anyway, take it like that. Wewe endelea kuimba tu. Huyu jamaa yetu leo hii tunaongea na wewe, ako ushago. Hakuna bibi anakubali kukaa na yeye. Yaani Mwenyezi Mungu kuwa anakuondolea ile tunaita shelter kwa kisho ama kwa akili zako. Akili zako zikiondolewa ule ulinzi, zinakaa tu kama maji ambayo ama oil. Ni kama umwage mafuta ya taa mahali ama oil. Ukimwaga tu, tutakuwa tunaona kuna mafuta fulani ilimwagwa hapa, oil, hai evaporate. Au upate grease ikiwa imeashiriwa mahali chini. Unaona hii ni grease lakini imeshanganyikana na mchanga. Haiwezi ikasaidia mtu. Mtu ambaye ameondolewa ulinzi na Mwenyezi Mungu kwa akili zake, hakuagi na mwelekeo. Hajui nini mzuri, kazi anafanya kwa bidii, pesa haikuji. Inatokana na maisha ambayo ulikuwa unayaishi. Na pesa za wizi hasa sana ndizo zinapangua mtu namna hii. Ukimwangalia hivi unasema, na mnajua huyu mtu alikuwa tajiri wakati moja. Hii ingine nataka munisikize kwa makini, maana people are suffering under this. Sikia hii. Kristo akanielezea leo usiku. Akaniinua,
akanipeleka mahali kulikuwa na ndugu mmoja ambaye ninamjua, na alikuwa ni ndugu ambaye alikuwa anachezea bibi yangu. Alikuwa anamchezea tu kiwango kwa kanisa tu. Huyu ndugu akawa too much, mpaka Kristo akaninenea akaniambia, I don't like tabia hii ambayo huyu ndugu ako naye, na juu in your family your wife is so good, maana nimempea kipawa ambayo inavuta watu wengi kwa wokovu. Lakini huyu ndugu anatumia njia hiyo ya kupenda ya my wife kupenda kuwahubiria watu, akaitumia kwa vibaya. Sasa akavuka mipaka na maneno. Naye mke wangu akanielezea. Nikamwambia tumpatie nafasi tuone anataka kufanya nini. Lolote akilisema bibi alikuwa ananielezea. Sasa ilifika kiwango akawa too much, haashi. In fact akiandika message naye bibi ananionyesha. Nikawa namuelezea tugoje tuone ile kitu anataka kufanya. Akiandika message tu bibi naye ananionyesha. Akiongea maongeo, akiongea na simu, sometimes akiongea tu bibi ananielezea anasema hivi. Na bibi alikuwa anamuelezea, wewe ni mzee wa kanisa, washa mambo mingi. Sitaki mambo mingi, nataka heshima between me and you. Sasa wakati Mwenyezi Mungu aliniambia imefika kiwango ya punishment ya huyu mzee, aliniambia enda and confront him. Nilimpata vile nilikuwa nimeongozwa na Mwenyezi Mungu, na kampata mahali nikamuelezea ABCD, haya mambo yote unayanena, hizi message ambazo unasituma mara mingi na unakanywa na bibi yangu hasifai na zimefika mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amenituma kwako. Una joke na my wife, na kila lolote ambalo unamtumia huwa ananiambia. Ukiandika message huwa ananionyesha kila kitu. Sasa wewe umeenda kiwango ya kunyang'anywa hii jambo ama mabaraka ambayo uko naye ndani yako. Kristo in that regard akaninenea leo. Now huyu alikuwa ndiye mwenye sin ndiye alikuwa na hii mambo yote. Lakini akawa naelezwa na mke wangu, wewe ni mzee wa madhabahu, mchezo kama huu si mzuri. Na bibi akawa ananionyesha hizi mambo yote anaongea. At the end of the road, Mwenyezi Mungu akaniambia, between your wife and that mzee ndiye wise, na yeye ndiye alikuwa mkubwa kiroho na anaelewa kushinda bibi yako. Hafai kufanya hivi kwa kondoo. You know, na Mwenyezi Mungu akaniambia, nimeweka kiboko juu ya huyo mzee, na uende umwambie mpaka mahali amefika imezidi, na umukanye umwambie relationship hiyo haitaki. In fact tulihama hiyo kanisa. Tulihama. Now see this. Baada ya kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kucheza. Unaona, Abrahamu anajifanya tu anaenda kwa nyumba ya mfalme. Anaangalia hivi, anaona nikisema huyu ni bibi yangu, aidha mfalme atanishukua vibaya ama anitese ama kitu kama hiyo. Abraham akaigiza ujaja, akasema huyu si bibi yangu. Alikuwa ni Abraham, if I'm not wrong. Huyu si bibi yangu, ni my sister. Na yule mfalme akamshukua. Walipoingia na yeye kwa nyumba yake, kisha Mwenyezi Mungu akanenea ule mfalme kwa ndoto. Akamuelezea, chunga sana, huyo ni mke wa servanti yangu, usifanye vile unataka kufanya naye. Naye mfalme akaamuka, akamuita Abrahamu akamwambia, kwa nini unifanyie hivi? Hii story unaijua. Huyu naye punishment ikaingia kwake. Tulipokutana tu na tuka exchange maneno, Mwenyezi Mungu akaniambia, in the heart of that person amefanya dhambi, maana yeye alikuwa mtu mzima katika hii issue. Maana bibi yako alikuwa mshanga kiroho katika hii platform. Yeye mzee ndiye mbaya, ndiye anayefanya makosa, yeye ndiye akawa kuhukumiwa. Tulipokuwa tuna exchange maneno na huyu mzee,
niliona kitu inakaa kama makaa inawaka ya red, inakaa moto, ilitoka ndani ya huyo mzee ikaingia kwangu. Na ilipoingia kwangu nikainua, nikasikia nimeinuliwa, nilitigizwa nikainuliwa juu na hii nguvu. In fact ilitoka kitu inakaa kama coal, ilikaa kama makaa ya moto, ambayo ilitoka ndani ya yule ikaingia ndani yangu, na ilipoingia ndani yangu nikatingizika. Nikuonyeshe hii. Kristo akaniambia, baraka zote ambazo nilikuwa nimebariki huyo mzee, nimemnyang'anya, nimekupatia wewe pamoja na ile ulikuwa naye, tuendelee na kazi. Na wewe ukimess na wale watu ambao ninakupea katika platform, umess tu na wasichana ama na wamama ama umess namna hiyo, nitakunyang'anya nipeane upande mwingine. Now Kristo akanielezea, see this in life, mwanamke ambaye ameolewa na mwanamke ambaye ameoa. Mwanamke ambaye ameoa akitoka nje ya ndoa, unaona, Mwenyezi, hapa naongea watu wale ambao wako married. Nitakuja kwa wale ambao hawajaolewa, nitakuja hapo chini. Wale watu ambao wameolewa, wewe umeolewa na mimi nimeoa. Kati ya watu ambao wameolewa na wameoa, one of them akidecide kwenda nje, tu assume mimi ni mtu ambaye ni assume kwenda nje na bibi ya mtu mwingine. Ile kitu iko wakati tunafanya that sex act connection, hiyo ikiingiana ndani yangu. Sasa Kristo akanionyesha hapa, akanielezea the moment mwanaume ambaye ameolewa ameshiriki gono na bibi ya mtu ambaye ameolewa, Mwenyezi Mungu huwa anatoa baraka kutoka kwako. Yule bwana wa ule mama akiwa anakaa maisha matakatifu, baraka zangu zote zinatolewa kwangu kwa sababu ya akti ya usharati, inapitishwa mpaka kwa yule mzee ambaye amestadi vizuri. Tuasium bibi ndiye amefanya usharati hapa, na mimi ni bwana na niko na bibi. Mimi nikifanya usharati na huyu bibi ya mwenyewe, zile baraka zote nilikuwa nazo Mwenyezi Mungu huwa anazitoa, anaziweka kwa yule mzee ambaye amesimama vizuri katika hii familia. So the moment mwanaume anaenda analala nje na mwanamke wa mwenyewe, in case huyo bwana wa huyu mama akiwa amesimama vizuri, sio mtu wa kutoka nje, baraka za Mungu zitatoka ziende kwa yule bwana wa yule mzee. And now hiyo tumesema kwa bibi. Na ikiwa ni bwana ambaye anafanya usharati na bibi ya mwenyewe, na huyu mzee amekaa vizuri, hizi baraka zitatolewa ziende kwa bibi ya ule mtu ambaye, niseme ni alternative ya bibi na bwana. So kama bibi ndiye anafanya usharati na bwana yake amekaa maisha matakatifu, bwana huyu amefanya usharati na huyu bibi, baraka za huyu bwana zinatolewa zinaenda kwa yule mama, kwa yule mzee ambaye amekaa maisha matakatifu. Naye hapa tukuje upande mwingine, mzee ambaye anafanya usharati na mwanamke wa mwenyewe, alternative. Bibi ambaye anafanya usharati na bwana hafanyi usharati. Huyu unafanya usharati na yeye, na wewe ni bibi, baraka zako zitatoka ziende kwa yule ambaye, these two couples, huyu ni bibi, huyu ni bwana, huyu ni bibi na huyu ni bwana. In case bibi ya huyu na bwana na bibi ya huyu na bwana ya huyu washikane wafanye usharati, zile baraka zilikuwa kwa huyu bwana na huyu bibi huyu bwana hafanyangi usharati, bwana ya huyu mmoja, baraka zitatoka kwa huyu mzee siende kwa mzee wa huyu bibi ambaye amefanya usharati. Sasa tukuje the other side. Bibi naye akifanya usharati na bwana sio, bibi naye akifanya usharati na bwana hafanyi usharati, huyu bibi ajishike afanye usharati na bwana huyu, baraka zake huyu zatoka samwa kwa bibi wa huyu. Nafikiri mtu naelewana. So hiyo ni concerning the married people.
Kwa hivyo mimi nikilala na mwanamke wa mwenyewe na huyo mwanamke hafanyagi usharati, utajiri wangu wote na baraka zangu zote zitatolewa na Mwenyezi Mungu, zinawekwa kwa yule ambaye amesimama vizuri. Watu wawili ambao wameoana, mmoja wao akiamua kutoka nje, yule unatoka nje na yeye ananyang'anywa, baraka zinakuja kwa huyu ambaye mko na yeye haendagi nje. For example, mimi niwe siendi nje, ama iwe mimi naendaga nje, bibi yangu haendagi nje. Hiyo nikupee mfano na mimi ili uelewe. Nikiwa mimi ninatoka nje na bibi yangu hatokangi nje, nimefanya usharati na bibi mwingine huko, huyo bibi ambaye nimefanya usharati na yeye, baraka zake zote zitanyang'anywa ziletwe kwa bibi yangu. Kristo akaniambia, hii si request, that is the reality. Na ndio unaona wewe unafanya yako na unanyang'anywa. Ndio hawa watu unasikia kwa watu wakisema, huyu wangu nimemajaribu kumwekea kazi zote haisiendeleaki. Bwanangu sijui all of a sudden sijui ilifanyika nini, kazi yake ikaisha, hasimamishagi kazi. Angalia in the line of sin. Na Kristo akanielezea hapa almost 90% ya wale ambao wameolewa na kuoa, ambao wanatoka nje ya ndoa, wao wameokoka wao hawajaokoka, they are suffering under this. Ndio unasikia mtu akisema, bwanangu alikuwa ameajiriwa kazi mzuri, all of a sudden sijui ilitokea nini. Kama alifanya usharati, baraka zake zote zilitolewa. Huyo bibi wa mwenyewe alifanya usharati na yeye, baraka za huyu mzee zilitolewa zote zikaenda kwa yule mzee ambaye hafanyi tabia mbaya. Now naye huyu mama ambaye anakaa maisha matakatifu na bwanake anafanya mambo maovu, inaenda hivyo. Kristo akaniambia, hii ni reality, and that's how it is. In fact, niliongeleshwa na Kristo kuhusu hilo jambo. Si kitu ile unasemanga ninaona maoni yangu. Hii ni kitu niliongeleshwa na Kristo. Na akaniambia, hao ndio watu unaonaga mtu all of a sudden alikuwa na maisha mazuri na ameharibika. Hebu jaribu uchunguze yule bibi ulilala na yeye, bwanake anakaaje kutoka wakati huo, ama uchunguze huyu bwana ulilala na yeye, bibi yake anakaaje kutoka wakati huo. Baraka zinakuwa exchange namna hiyo. Sasa in case and concerning huyu mzee, nilimpata huyu ambaye alikuwa anasumbua kwangu, nilimpata akiwa amelala mahali katika dustbin, na akawa ana request, Dungu, wewe ulibeba lita, kuna kakibuyu nilikuwa nimepewa na Mwenyezi Mungu ya baraka ya lita 5. Wakati ulikuja kwangu tukasemezana na ukawa mimi ndiye mwenye makosa, ulibeba hiyo lita zangu 5 ukaenda nazo. Sasa nilibarikiwa baraka, niliongezewa baraka zile angeongezewa ndani yangu, akabaki hana. Leo hii huyo jamaa anaweka kiatu kiraka. And a point of interest, think about it. How do you see? Na Kristo akaniambia, wale ambao unaona wanateseka wameolewa na hawajaolewa, Mwenyezi Mungu huwa anabariki. Angalia, Waisraeli walielezewa na Mwenyezi Mungu ili malaika akujie katika hii mji ambao walikuwa ili watoke Misri. Huo usiku Mwenyezi Mungu alinena na Waisraeli akawaambia, kila familia ichinje kabuzi na hiyo damu mpake kwa milango yenu. Malaika ambaye atakuja usiku akiona damu kwa mlango atajua hiyo ni nyumba ya Mwisraeli. Each and everyone in this world anakuaga na baraka zake, lakini kwa sababu ya tabia zingine Mwenyezi Mungu hakuwa amekupangia uwe unakosa kitu ya kukula na kukunywa. Wale ambao unaona wanakosa na ni normal ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewaweka under training ambao ni special. Au ndio utasema suffering under this and this. Kila mmoja akiletwa duniani anakuanga na baraka. Waisraeli wote hakuna yule hakuwa na nyumba. Wote walikuwa na nyumba. Hiyo kila familia ilikuwa na nyumba. Na akaelezewa in case mpake hiyo damu kwa milango ili malaika akikunja usiku na panga kuua ma firstborn, hata ingia kwa nyumba zenu. Everyone anakuaga entitled baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Juu unajiuliza, huyu mtu alikuwa maisha yake inaenda vizuri, mara moja imebadilika. Angalia sexual life si yake ninakaaje. Wale walioko na Roho Mtakatifu waelewe vile ninasema. Wewe ambaye huelewi, wewe endelea tu.
tunakuona. Kwani unafikiri nini? Sasa ile unakuwa boosted. Bibi yako anakuboost kwa kasi, haiamuki. Sasa unaangalia maisha ambayo bibi yako anakaa, ni ako na maisha mazuri kukushida. Ni yeye anakushikilia. Sometimes na yeye ni bibi. Mtu unajaribu kuwekewa hii kazi na hii huendelei. Dhambi zako ulilala na nani ili baraka zako zikaibiwa? Angalia yule mwanaume mlienda naye, uangalie bibi yake amekaaje. Kama yeye ni mama na ulienda na mwanaume wa mwenyewe, baraka zako na ulikuwa mzuri zilitolewa zikawekwa kwa bibi ya yule ulilala na yeye. Angalia maisha ya huyo bibi, uniambia anakaaje. Utakatifu. Hapa hatuchezi, tunaenda mbinguni. Brethren, habari ndio hiyo. Hii naye ni ingine. Sasa hii inawahusu wale watu ambao hawajaoa na wale ambao hawana mabwana, na kati ya hawa watu nimesema baraka. Unajua zote tuko duniani. Wewe ukifanya dhambi, ngoja nikuonyeshe vile Mwenyezi Mungu anakufanyia. Hii nikaingizwa kwa maono. Hii maono ambayo Mkristo akanionyesha ni nyumba kama hii niko naye, hii iko ndani. Juu hapa kuna hiyo tunaitanga nini? Tunaitanga kuna hii imekorogewa juu, so iko na roof. Sasa katika hii issue, katika hii maono, Mwenyezi Mungu akanifundisha na kitu ambayo nitaelewa. Katika hii roof kukaa kumehang mahindi ambayo ni beach yanakuwa. So unaona vile huwa tunapanda mahindi kwa mshanga, sinaendanga juu alafu inatoa mahindi ikiendelea ikikomaa. Sasa hii ilikuwa katika hii nyumba tulikuwa ni ya kimungu. Mahindi imehang kutoka juu na kuna ile ilianzia. Sasa ilikuwa hili ni shamba la Mwenyezi Mungu. Alinionyesha shamba lake kuhusu mwanadamu na utajiri na baraka. Akanionyesha katika hii nyumba tuliingia ambayo aliniingisha, mahindi zikiwa zimehang kutoka upande wa juu, mahindi. Alikuwa ananifundisha na mahindi ili nielewe haraka. Sasa hizi mahindi zimehang namna hii mingi. Tunasema ushuha na Kikuyu. Sasa na sisi tuko hapa duniani, tuko na baraka ambayo ni hii. Wakati Mwenyezi Mungu amekubariki, ile mahindi unaishika ikiwa inatoka juu, Mwenyezi Mungu ukiwa na baraka zake anakuashiria uende vizuri kwa ile ambayo imekomaa. Ukiitoa hivi imejaa mahindi ndani. Sasa Kristo akanionyesha hili jambo. Maisha ya watu ambao wanakaa na dhambi kama ile, vijana, mimi kijana hajaolewa, msichana hajaolewa, wanajiengage na dhambi mingi. Sasa akaniingiza pamoja na hawa wazee wengine ambao unasikia wananyang'anywa na wengine wanapewa. Sasa akaniingiza katika hii shamba ambayo imeinama, shamba ambayo ni kutoka kwake juu. Mahindi imeelekea chini mahali tuko. Sasa nikaona zote tukiwa duniani tunatembea katika hili shamba, na katika hali ya baraka ni kuvuna, tunavuna mahindi ili tukule. Sasa Kristo akanionyesha mahindi ni baraka ambazo amekuwekea pamoja na utajiri. Sasa akanielezea, angalia vizuri. Sasa nilikuwa ninaona watu wakitembea, tulikuwa tu tunaenda polepole. Unaona unainua mkono juu, mahindi ikiwa hapa unaikata. Sasa ukikata, ukitoa ile maganda yake ya juu, ulikuwa unatarajia iwe na mahindi vizuri ili uchome ukule. Sasa kuna hii group ya watu ambao wamekataa kukaa vizuri ndani ya Mwenyezi Mungu, na juu ndio yeye anatuongoza. Sasa nilikuwa ninajiangalilia wakati tunaendelea na hii safari, maana hata mimi nilienda nikafuna ile mahindi, nikikata yangu yote inakuwa ni mazuri, yako na kitu ndani. Sasa Kristo akanielezea, hebu jaribu sasa, angalia uone vile watu wanavuna, uone watu ambao kila akienda kwa hii anaenda anaikata, inakuwa haina kitu ndani. Akisema ngoja nishike hii ingine, ninono zote ziko na size moja lakini ndani hazijakoma. Anashika hii ingine, akitoa ndani anakuta haijaweka mahindi. Anaenda kwa sasa, akaniambia kuna watu ambao wana maisha ya aina hiyo. Kila hindi ambao nilionyeshwa kwa maono, akienda kuitoa tu anapata haina kitu. Sasa nikaangalia watu kadhaa in specific, nikaona ameenda kwa hiyo mahindi. Hakuna mtu wako na shughuli na mwingine,
akaikata, akatoa ndani, akapata haina kitu, akaangusha chini, akaenda mbele kidogo, akakata hii ingine, akapata haina kitu, na mimi nikaelezewa hebu na yeye vuna, nikashika moja karibu na yeye tu. Nilipoangalia ndani nikapata iko na mahindi. Akanielezea yeye ndiye author na finisher na ndiye kila kitu. Mwenye kukuza mahindi ni yeye, na mwenye kuamuzi katika moyo wa mwanadamu ni yeye. Anakuelekeza mahali kulingana na matendo yako. Anakuelekeza kulingana na matendo yako. Ndio utaona kuna watu wengine kwa dhambi ni kali, my brother, my sister. Uinuke upende kufanya yale ambayo alikuwa anafanywa na wazazi wako, inakuwa continuation. Lakini hasa hili dhambi la gono hii, sex, sin, someone do commit against your body. You destroy your body with this act. Sasa Kristo alikuwa ananiambia, ninakuongelesha habari ya sex, sin here. Ona vile watu wanaendelea kuvuna. Sasa kuna jamaa niliona anashika hii, anapata, na alikuwa na kiberebere, alikuwa na bidii. Anashika hii akiwa mbele ya watu wengine, anapata haina kitu. Na juu zote zinatoshana, ni vile hazijakomaa, ndani zingine zimekomaa. Lakini saizi ilikuwa moja. Sasa unaona ameshika hii, anapata haina kitu. Anakibiria ile ingine ili anashika, anapata hakuna kitu. Finally anashindwa. Kwa nini siendelee? Dhambi. Kwa nini sifuni ile mahindi ambayo iko na kitu ndani? Anyway, hapa ndio niliona frustration ya watu ambao wanakibia, wanavuna hii, anasema hii ndio. Na maana Mwenyezi Mungu ametuwekea huku, na yeye ako na uamuzi, yeye anajua ile utashika ni gani. Sasa akienda kushika hii, sasa mpaka nikaona wengine wameshanganyikiwa, sasa ni gani nitashika. Sasa akiangalia huyu ameshika na yake, tunaangaliana yake imetoka. Maana nikianza kubarikiwa utajua, nikibarikiwa utajua. Unapata hii ya huyu iko. Sasa nikaona wameanza kuangaliana, ukienda kukata ile ya huyu iko, yangu haiko, haina kitu. Nikaona mng'ang'ano mwingi na watu kusubuka mawazoni. Maana shamba ndio hili la Mungu. Lakini unaenda kushika ile, unaenda kushika ili utoe maganda upate iko na kitu ndani ukule. Yule ambaye sini zake zimezidi na kufika mbele ya Mwenyezi Mungu, alikuwa anashika yote tu, haina kitu ndani. Ilikuwa tu ni mshakwe tu, haijajaza. Hapo niliona kilio. Nikauliza Kristo, alafu akaniambia iko namna hiyo. Hivyo ndivyo iko duniani saa hii tunaongea na wewe. Hiyo ilikuwa ni maono. Unaona mchezo wa mzee kuandika message baya kwa bibi yangu. Mchezo wa mzee akiwa kwa madhabahu kucheza na bibi yangu. Ilimgharimu yeye anyang'anywe baraka zake zote Mwenyezi Mungu, nikapewa. Aseme tu ametajirika ama hako sawa, hana shida. Do you see? Alinyang'anywa zote, nikapewa. Sasa kama angelikuwa amefanya usharati na bibi yangu, see this, bibi yangu naye angenyang'anywa kila kitu, ipewe bibi ya huyo. Unaona exchange? Bibi yake angenyang'anywa. Bibi yangu kama wangelikuwa tuseme tu kwa mfano, niseme ninatumia kwangu ili mnielewe vizuri. Kama angelikuwa amefanya usharati na huyo mtu, bibi yangu angenyang'anywa baraka zote, zipatiwe bibi ya ule mtu. Sasa mtakuwa mnaulizana, tangu tumeanza kuwa marafiki na nini, kwa nini wewe unaendelea na yeye ni rafiki yangu? Ulienda na bibi ya nani? Unaona watu ni marafiki, alafu mmoja anajifanya chini anaenda na bibi ya huyu mwingine. The moment you decide tu kuenda na hiyo bibi ya mwingine, baraka zako zote zinanyang'anywa, zinaenda kwa yule bwana. Na yeye ni bibi, unajifanya tu unakipitia chini, unalala na bwana ya mwenyewe. Baraka zako zote zinanyang'anywa, zinaenda kwa yule bibi wa huyo bwana mwingine. Maisha inaendeleaga namna hiyo. Na mnawezaga mtu huyu ndiye alinileta hapa, ndiye amenionyesha biashara, lakini nitajiri kunishida. Ulifanya nini na bibi yake? Sasa ingine ndio hii. Hii ingine na inakuja kwa wale watu ambao wanakuaga na haraka katika maisha ili watajirike. Utajiri wao ni sawa, lakini wao ni flexible. Utajiri wao ni sawa, lakini wao ni flexible. Hii naye Kristo akawa anaita truth meter. Ni kitu nataka nikuonyeshe na hii ili uelewe ni nini na I'm illustrating.
kunaitwa nini, illustrate. Kristo akanielezea, angalia hii. Sasa niliona ni truth meter ilikuwa ni ile kitu tunaitanga rula kwa Kiswahili, sijui inaitwaje kwa Kiingereza. Sasa hii rula iko na kipimo 1 foot, 1 inch, inaenda hivyo 1 foot, 2 foot, hivyo 10 millimeters. Sasa Kristo akanionyesha jambo kama hili. Hebu nikuonyeshe. Huyu ni mwanadamu huyu. Maisha yake alipokuja duniani imeanzia hapo. Mwenyezi Mungu akanielezea, kuna watu wengine saa zile ninataka uende polepole namna hii, uende polepole hivi, uende tu polepole. Kuna wengine ambao wanataka kukimbia. Na sasa wakiwa katika hali ya act ya kukimbia juu, vile umepimiwa na Mwenyezi Mungu, haufai kukimbia, unafaa uende according to the will of God. Hapa ni maisha ya hapa duniani. Sasa unataka wewe ukimbie katika maisha, na juu hii truth meter ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikaenda zaidi ya vile Mwenyezi Mungu ameiumba. Dunia hii tunayoishi inasuguka, revolution moja inakuaga 24 hours. Ndio tunaita morning 24 hours, 12 day, 12 night. It is revolution. Mwenyezi Mungu akikasirika hii dunia aseme itaenda 48 hours ama iende 12 hours, ndio inaenda 6 itakuwa rotation. Hata sisi tutafeel the movement. Sasa wewe ndiye huyu, maisha ndiye hii unaishi, unataka kukimbia. Na juu hii truth meter ya maisha yako Mwenyezi Mungu anataka utembee vizuri, unafaa uende pamoja na yeye. Relax, Mwenyezi Mungu akupeleke. Lakini the moment wewe unataka kukimbia, unajivuta mpaka unalala hivi. Sasa wakati umelala namna hii, Mwenyezi Mungu anataka utembee kulingana na yeye. Lakini wewe umejivuta kwa sababu unataka kukimbilia mambo. Sasa inaenda polepole. The moment unaashiriwa tu inakuwa kupumiza, unarudi hapa. Ndio unasikia kwa watu wanasema, mimi ninakuaga na biashara mzuri, lakini ikifika tu December lazima kuwe na umaskini wa fulani. Ndio truth meter. Sasa Mwenyezi Mungu anataka uende polepole ubarikiwe. Sasa wewe unataka kubariki kukimbia haraka, ndio huyo unainama na unaenda tu, sio ati kwamba ile truth meter haiendi. Wewe umevuta, unataka kukuja mpaka 11 na uko 9. Sasa ndio hiyo unaenda, unakimbia. Sasa ikifika at the end of the year, balancing ya equation ya mwaka wako, maana watu wote mwaka moja haifiki. Maana kama mimi nilizaliwa January, mwaka wangu kuisha utakuwa unaisha January. Kama nilizaliwa mwezi wa 5, mwaka wangu kuisha utakuwa unaisha mwezi wa 5. Watu wengi unasikia wakikwambia every end of the year, ama kufika mwezi wa 5, kuna kujaga katika maisha yangu lazima nifilisike. Ni hii hali ya kukimbia, unaenda haraka ya vile Mwenyezi Mungu anataka kukubariki. Sasa ukiwa umebariki na umekimbia vile kusida vile Mwenyezi Mungu anataka, wakati mwaka wako utaisha Mwenyezi Mungu akubalance, unarudi hapo, inakuwa umekula mpaka ile kitu unafaa kukula mpaka hapa, umekula mpaka huko. Maisha yako yatakuwa mazuri lini? Nikauliza Kristo maana yake ni nini ni hii? Tukirudia akaniambia, ninataka mtu mwanadamu nikisema baraka speed yake ni ya 10, akubali aende na speed ya 10. Mwenyezi Mungu akisema anataka akupeleke, yeye ndiye ana decide. Akupeleke na speed ya 20, wewe ndiye unaenda na speed ya 20. Sasa mtu ambaye anaenda na speed ya 20 na speed ya 10 hawapelekani. Kuna mtu anaweza kuja tu kwa maishani na umuone amekupita, ameenda bali. Huenda ikawa wewe ni yule mtu anaendaka na 10 kilometers per hour, na kuna huyo ameletwa na Mwenyezi Mungu, ameigizwa tu katika hii maisha, na ni yule wakwenda 50 kilometers per hour. Kuna wale wameigizwa na Mwenyezi Mungu wanaenda 100 kilometers per hour. Hatuwezi pelekana. Sasa ukitaka, kama wewe unafaa kwenda 100 kilometers per hour, alafu unataka kwenda 150, ndio mnakaa hii style. Wewe unakimbia, lakini umekaa style hii. Mwenyezi Mungu akikuja kufanya balancing ya equation kila mwaka kwa maisha yako, anakurudisha sawa sawa. Tunaenda wapi? Hiyo ni maisha watu wengi wanaishi. Think about it. Hiyo nimemaliza. Hiyo ni ya mahindi. Tumekuja ya mahindi na tumekuja ya truth meter. Sasa niko ingine kama hii. Na hii inahusu wale watu ambao wameokoka. Kristo akanionyesha katika hii maono, kuna ile tatu naitaka pressure lamp taa. Wale watu ambao walikuwa matajiri kwao nyumbani wanajua pressure lamp ni nini. Pressure lamp ni taa ambayo ile kitu yake inawaka
lazima iwekwe, alafu inashomeka, inakuwa kama vumbi, lakini kwa sababu ya vile imeutwa inakaa pale. Ndio unaakishaga moto, inakuja kwa hii kitu, alafu inawaka mwangaza. Sasa hii kitu inawekwa ikiwa nyuzi nyuzi, ikishomeka inajiform, inashikilia pale kwa pressure lamp taa. Sasa issue ni hii, kuna wale watu maishani mwao kwa sababu ya tabia hii na hii, umepasua ile glass ambayo inazuia maybe ni insect kutoka nje. Haka kitu kameshikilia pale kwa pressure lamp taa, kana kuaga ni kavumbi, ukikauza tu kanaanguka. Sasa Kristo akanielezea kuna Wakristo wengi ambao wanakaa kama pressure lamp, lakini walipasua glass yao ya nje. Kupasua hii glass ya nje, sasa wakati taa imewekwa pressure na imeakishwa na imewaka, kale kaulimi, kale kakitu kuwa kanawaka, lakini kuna hii kitu inaitwa bito, sisi zinarukaga usiku, inaweza kuwa inakuja mahali kuna mwangaza, ikiwa inaona ikuje ipitie katikati ikukatie ile kaulimi ya ile taa, inaaguka. Sasa Kristo nikamuuliza maana yake aje hapa? Kuna watu wengine lazima waishi kwa maombi miaka 24 hours. Wewe wakati mimi napewa maombi na Mwenyezi Mungu, ninaomba dakika 15, mambo yote yangu inakuwa sawa. Kuna wale ambao waliharibu glasi zao za juu, alafu sasa kale kaulimi kakabaki pale. Unakaa wewe, Mwenyezi Mungu anasema kupitia maombi yako na kupitia maombi utatunza ile kaulimi isipitiwe na bito, ama ipitiwe na inzi, ama ipitiwe na kitu kingine usiku. Ni vitu mingi inatokea usiku, hata bats zinakuja mahali iko mwangaza. Sasa ikiwa hii taa yako haina pressure lamp yako haina kioo, hii bat inaweza kuja tu na ipitie katikati. Sasa ili protection na ulinde, lazima uwe mtu wa maombi ili uendelee vizuri. Kuna watu ambao wanaishi kwa sababu ya ile maombi ambayo wanaomba. Otherwise ukipuguza tu kidogo, bito ndio hiyo inaitwa tutaka dingoingo. Dingoingo. Elezea huyu ambaye haelewi hii lugha. Dingoingo inakuja inapitia katika ile kitu na inapita na hiyo kaulimi yako inaaguka, mwangaza wa wokovu unaisha. Kuna mtu mmoja alielezewa na Mwenyezi Mungu, nifanyie sacrifice, ushukue ng'ombe. Ni kwa maandiko, upasue ng'ombe mara mbili, sehemu moja uweke upande huu na nyingine upande huu, busi sehemu moja upande huu. Wewe unajua hiyo maandiko. Alafu juu ilikuwa ni mahali open na kulikuwa na kinyanyode na wanyama ambao wanaweza kula hii sacrifice. Akaelezewa na Yesu na Mwenyezi Mungu, kaa uwe mlinzi, hizo nyama zisikuliwe na ndege wa angani na ama wanyama. Sasa huyu apostle huyu prophet wa Mungu alikaa pale kutoka asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Kuna Wakristo ambao lazima walinde maisha yao kama vile huyo nabii wa Mwenyezi Mungu alilida zile sacrifice ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia ukate ng'ombe upande moja nusu na upande mwingine unaweka kado, hivyo buzi ng'ombe hivyo ukatakata, ikifika ni nyonde uweke moja moja, alafu unigojee. Mwenyezi Mungu akamwambia unigojee, nitakuja nipitie hapo katikati ili hiyo sacrifice yako ikubalike. Alipofanya hii kazi yote na kwa haraka akafikiri Kristo Mwenyezi Mungu anakuja haraka, alikaa mpaka jioni akarida wanyama, alishida hapo the whole day. Na maana yeye alikuwa anafikiri Mwenyezi Mungu atakuja haraka. Nafikiri hata hakuwa amebeba maji ya kukunywa. Alikuwa anajua sacrifice yangu nikifanya lazima isikike faraka. Do you know? Huyo jamaa alikaa hapo mpaka jioni kabla Mwenyezi Mungu hajapita kwa hiyo sacrifice. Na wakati ilifika masaa ya jioni, ule jamaa akiwa ameshoka, akashikwa na kauzingizi ambako kanakujaka ghafla. Katika kale kauzingizi Mwenyezi Mungu akapitia. Sasa kuna Wakristo ambao lazima walinde sacrifice ile. Lazima wakae kama yule nabii, walinde mpaka Mwenyezi Mungu apitie. Sasa kama ni wewe umejitoa kuwa wokovu, umeokoka, lazima ulinde wokovu wako na maombi ya hali ya juu. Sio watu wote wanapewa maombi sehemu moja, kiwango ama inaitwa commitment. Sio wote wanakuwa na the same class of commitment. Maana angalia, Kristo alienda na wanafunzi, akaasha grupu moja hapa, akaambia endeleeni kuomba. Akaenda na grupu nyingine mbele kidogo, na hiyo akaielezea endeleeni kuomba. Tofauti ya hawa Wakristo waliwashwa kwa hii grupu na akaenda akawasha wale wengine, wako na tofauti. Maombi ambayo anaomba na hii grupu ya kwanza sio ile ambayo inaomba na yule grupu ya pili ambayo Kristo aliwasha karibu na yeye. Aliwagaa grupu mbili.
hiyo karibu ilikuwa karibu na grupu ilikuwa karibu na yeye, maombi yao inakuaga haraka kufika. Hii grupu ya pili maombi yao ina delay kidogo. Kuna grupu ya 4 ya 5 ya 6, wewe uko wapi? Wewe ni mmoja ambao unaelezewa lazima ukae kwa maombi ili ulinde hii mwangaza, uolinde wokovu wako, maana glasi ulipasua. Na Mungu anakupenda. Kuna kitu ulifanya kama vile Daudi alifanya. Alilala na Biblia mwenyewe. Naye Mwenyezi Mungu akamuelezea, sina shida. Lakini ile kitu iko. Wewe kiboko haitatoka kwa nyumba yako. Hiyo kitu Mfalme Daudi alifanya, alipasua glass ya tire pressure. Lazima sasa aishi kwa kilio na maombi hii. Kwa Mkristo wa kisasa, maombi hii. Sikia. Ili ulinde taa yako. Kuna wengi ambao ni Wakristo lazima waishi na maombi. Mambo yao haiendi bila maombi. Na kuna wengine ambao wamepewa vifa na Mungu. Akiomba tu. In fact ni mtu wa fidi. Akiangalia kitu na macho hivi anasema lazima iwe, inakuwa. John ambaye aliandika the Revelation alikuwa in the Island of Patmos. Hakung'ang'ana kuandika hii, lakini alikuwa katika mateso. Finally, ngoja nimalize na hii. Na hii ilinifurahisha maana Kristo akaniletea kitu. Katika hii maono nililetewa kitu iko na masikio kubwa. Kuna hii inakaa kama paka, iko na masikio kubwa, na unajua paka ni mjanja sana. Masikio kubwa, kuna uto tumnyama tunakuaga na hiyo masikio kubwa, ama panya ambayo inakuaga na masikio kubwa. Sasa akanionyesha hii panya ama hii paka iko na masikio kubwa ikiwa na vidoda. Unaona katika hii masikio yake iko na vidoda tumejaa. Paka pale kwa mahali kuna shimo pale ndani kuna vidoda tumejaa, ama kumejaa wadudu ambao wanakula hii kitu, wadudu gokoma. Sasa akanielezea kuna watu wengine masikio yao ya kiroho yamejawa na dudu, yamejawa na vidoda. Sasa the problem is here. Hii kitu ambayo imejawa na vidoda hii, hata wakati kunatokea mgurumo wa kitu fulani, kwa sababu ya vile inasikia ushugu na kujikuna kwa sababu ya ile vitu imejishikilia kwa hii masikio yake, sauti haigiagi ile kitu fulani inaweza pita hapo tu, na kwa sababu ya ile shida ambayo hii kitu masikio yake iko naye, iko na ugonjwa ingine ni gokoma, hizo dudu hizo. Alafu sasa inasababisha huyu mnyama hasikii sauti vizuri. Kristo akaniambia kuna Wakristo wengine ambao masikio yao ya kiroho yamejaa wadudu, wengine ni magonjwa. Unapata hii kitu iko na ugonjwa ya ngozi katika hii masikio yake ndani. Sasa kila saa inaigisaga tu vidole kwa masikio, inakuna kila saa. Sasa hata wakati adui anakuja, kwa sababu ya vile unafanya mikono kwa masikio, hausikii kitu juu ya kujikuna juu ya ugonjwa, adui anakushika. Hii masikio yako hii kama iko na dudu, kama hiyo ndio ilikuwa message ya mwisho. Na ni maono. Aniambia kuna watu masikio yao yamejaa dudu, yamejaa gokoma, yamejaa vidoda. Sasa kila saa ni kukuna, hawasikii. Akaniambia kubadilika ili wasikie, lazima wasubmit kwa Mwenyezi Mungu ili wahili hiyo masikio. Akihili masikio watasikia sauti ya Mungu. That's the message of today. Wewe masikio yako imejaa vidoda, wewe ni mmoja wala anajikunanga hivi, wewe usikii sauti. Paka wakati mhubiri anafundisha, masikio tu ni kujikuna. Wewe unaonekana ulienda kanisani tu, masikio tu ni kujikuna. I love you my brother, I love you my sister. Sirudi. Evangelist Martin Ndumu. Hizi ni mwokozi wa maisha yangu. Je, unaenda wapi? God bless you. God bless you. Na kama unasikia usikie. Kama usikii shauri yako. Nafikiri nitashomeka na wewe nini? Nini tutashomeka na wewe? Kama unasikia usikie.
Kama usikii useme tu nini naongea tu ni kiberebere. Na wewe mtu anatuambiaga habari ya wokovu ambao ni mgumu. I don't care. Mimi hakuna wakati tutasimama na wewe mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu. Utasimama ukiwa peke yako na mimi nitasimama peke yako. Na unajua sio anda ukiona nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu na aniambie wewe Martin kwako ni motoni, maana ulifanya hii na hii na sikufurahia. Hata mimi ni mwanadamu kama wewe. Ninaweza jipata na huwa maombi yangu isiwe. God bless you. Evangelist Martin Ndung'u. Telephone number 0721 735 498. WhatsApp 0774 297 055. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe jana, leo na hata milele. Ninafunika kila mmoja ambaye ananisikia na damu yako Kristo. Naashiria nguvu zako za kipekee katika maisha ya huyu ambaye ananisikiza. Tembea Baba, wezesha hata na mimi kukaa maisha matakatifu. Hata na hao ambao wananisikiza wawezeshe kukaa maisha matakatifu. Ninawafunika na damu ya Yesu, nawafunika na uwezo wa jina la Yesu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. God bless you. God bless you. God bless you. Shalom in Jesus' name.